Ndugu na dada zangu watazamaji wa Moto TV, karibuni kwenye kipindi hiki, kipindi kinachoitwa Nitalinda Imani Yangu, kinapitishwa kwenye mitandao na Padre Camille Jean Paul, ambaye ni padre wa shirika la Agostino wa Assumption, ama Augustinian of the Assumption, Auguste de l'Assomption. Anakupitisha kipindi hiki kwenye mitandao ya Moto TV. Kipindi hiki kitaweza kuleta mafundisho kuhusu Kanisa Katoliki ili iweze kuwasaidia wote wanaohitaji imani yao iwe tena zaidi na zaidi kuinuka, kuwa imara, na wengi wanaotaka kujua mafundisho ya Kanisa Katoliki wataweza kufuata kipindi hiki waweze kupata majibu kwa maswali wanayouliza. Kwa siku ya leo tutakuwa pamoja nanyi wasikilizaji tukitafakari kuhusu Bikira Maria, kwa sababu Bikira Maria ni moja ya property ama ni moja ya mambo ambayo yanaelekea sana sana wa Katoliki na wa Orthodox. Tunaweza kusema kati ya mambo ambayo wa Katoliki wanayo peke yao na wa Orthodox, kuna Maria ambaye anaitwa Mama Bikira Maria. Hapo hiyo jina kwanza iko na shida, kwa sababu huwezi kuwa mama na kuwa bikira kwa the same time, unakuwa mama na unakuwa bikira. Lakini sasa sisi tunaita Maria mama na bikira, na tunazoea kusema Mama Bikira Maria ndio jina tutakuwa tunatumia, na nitawaambia kwa nini tunasema hivyo. Pia upadri na maisha ya kitawa ni mambo ambayo inaonekana tu kwa Wakatoliki. Pia ndugu zetu Orthodox pia nao wanaonekana na mambo kama haya. Na sasa imani yetu inamheshimu Mama Bikira Maria, na inamtolea hata tunaweza kusema shukrani, inamtolea sifa, tunaweza kuomba sala kwa ajili ya kumomba Mama Bikira Maria aombee wa Kristo, kwa ajili ya kusaidia watu kwa mambo mbalimbali katika imani. Lakini pia kuna zile zinaitwa dogma. Dogma zinaweza itwa kwa kizungu dogme, zile ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kumjua sana Bikira Maria na kujua kazi yake anayotenda katika maisha ya kanisa na maisha ya wanadamu ulimwenguni kote. Kuna dogma inayoitwa Immaculate Conception, ama Maria mkingiwa dhambi ya asili, tunaweza sema na kizungu Immaculate Conception. Kuna kuwa dogma ya Maria mama wa Mungu, ama Marie Mère de Dieu, Mary Mother of God, ama kuna kuwa dogma ingine inaitwa Assumption, ama Assumption kwa kizungu. Pia kuna ito wa dogma ingine, hiyo ya Assumption ni Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho, na dogma ingine naitwa Maria Bikira siku zote, ama wakizungu wanasema Marie toujours vierge, Maria Bikira siku zote. Lakini pia kunaonekana wengine kati ya Wakristo ulimwenguni ambao hawakubali kwamba Maria anaweza kuitwa Bikira siku zote. Hawakubali kama Maria anaweza kupanda mbinguni mwili na roho. Hawakubali kama Maria ni mama wa Mungu. Hawakubali kama Maria alikingiwa dhambi ya asili. Wanamuona Bikira Maria kama mwanamke wa kawaida, mwanamke kama watu wengine, ambaye pia na yeye alipata tu neema na Mungu na apewe tu hiyo bahati ya kuzaa Yesu. Pia wanaendelea hata wanasema huyo hastahili heshima kama vile wa Kristo wa Katoliki na wa Orthodox wanampea heshima. Ni mwanamke kama wengine, atapewa heshima kwa nini? Alipewa neema na akazaa tu na ikaisha hivyo. Hiyo tunaweza kuona namna gani hao wakati wanasema hivyo, kwa sababu ni katika Biblia yao kuna mahali wakati malaika alimtokea Maria na kusema salamu mjaliwa neema, ama ufurahi mjaliwa neema, wao wana translate, wao wanasema salamu we uliyepewa neema. Kuna tofauti kati ya kujazwa neema na kupewa neema. Kuna tofauti.
So kwa sababu wao wametranslate kwa Biblia yao, salamu we uliyepewa neema, hiyo inawapatia ruhusa ya kusema Maria si yule ambaye inabidi kumpatia heshima sana. Kweli alizaa Kristo, lakini mwanamke kama wengine hangeposha pata heshima kama hiyo. Na wanaendelea kusema kama hapana, hata huyu Maria tunaweza kumlinganisha na bahasha. Bahasha inaitwa kwa kizungu envelope. Tunaweza kumlinganisha na bahasha. Katika barua, katika bahasha kuna kuwa barua na ile iliyo ya maana ni barua, lakini bahasha unatupa, ukisoma barua unaiweka pembeni. So barua ni Kristo, Maria ni bahasha. So inabidi kuacha Maria huko na kufuata Kristo. Hata kuna wale ambao wanaendelea wanasema kwa sababu Maria Yesu ni barua, na sisi tunaomfuata Yesu Kristo sisi pia ni barua. Kuna wale waliunda wimbo unasema mimi ni barua na wewe ni barua inayosomwa na watu wote. Wale ambao wanajua hiyo huo wimbo wanaweza kukumbuka. Lakini sasa wanaendelea wana exaggerate kusema Maria ni bahasha. Labda tutaweza kupata majibu kwa maswali kama hayo. Wengine wanaendelea kusema, wanasema pana Maria tu alikuwa chombo kilitumiwa. Yesu alitumia hiyo chombo na akakitupa huko, na sasa akakuja kaokoa watu. Hicho chombo hakiwezi kuinterest watu, hakiwezi kuwa kusema watu wanakishikilia sana mpaka kukiletea heshima sana. Kwanza wakati wa Katoliki wanasema Maria ni mkingiwa dhambi ya asili, hatujui hiyo mafundisho wanatoa wapi. Na imeandikwa katika barua ya Paulo mtume kwa Roma kwamba watu wote wametenda dhambi, na kwa sababu wametenda dhambi wamenyimwa neema ya Mungu, wamenyimwa ufalme wa Mungu. Sasa na Maria si ni mwanadamu? Sasa mnaweza kusema Maria amekingiwa dhambi ya asili, na kama mnasema hivyo, sasa namna gani mtaweza kutuelezea Waroma sura ya 3 mstari wa 23? Na mambo kama hiyo, kusema Maria alipanda mbinguni mwili na roho, namna gani mnaweza kutuambia hivyo? Mtuoneshe katika Biblia verse ama verse inayosema kwamba Maria alipanda mbinguni na mambo kadhalika. Yote haya tutaweza kutafakari katika kipindi chetu hiki, ili tuweze kuimarisha imani ya wale ambao wanamsadiki Maria, wale ambao wanaona katika Maria yule ambaye alitumiwa ili Yesu Kristo aweze kufika kwenye wanadamu, alihitaji kuwa na mama. Tutaweza kuwapatia mambo yatakayoweza kuimarisha imani yao. Na wale ambao bado wako na mashaka kwa kuweza kumjua Maria ni nani, pia wao watapata majibu katika kipindi hiki, katika wakati huu ambao tumeanza kutafakari kuhusu imani yetu, na hasa kuhusu Maria. Nitaweza kuongelea kwamba kuna shida zile ambazo zinasukuma watu wasiweze kumsadiki Maria. Leo wakati wetu huu kuna mambo mengi, hasa ya kuhusu wanawake. Mwanamke katika culture nyingi za kiulimwengu, kwa Wayahudi kwanza na kwa Afrika wengi, wanamchukulia mwanamke wasimpatie hiyo value, wasimpatie valeur ambayo anastahili. Na wanasema hapo mwanamke vile tunamuona anatumiwa kama chombo, chombo cha wale wanaopenda kufanya zina, chombo cha kutumia tu, unakitumia na unakitupa huko. Wale ambao wako na hiyo hawawezi kumheshimu Maria, wako na shida ya kumheshimu Maria. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hawamheshimu mwanamke kikawaida. Siku hizi movements kama za feminism ama feminism zikiwa zimetokea, zingine zinaitwa positive masculine, masculinity positive vile wanasema kwa kizungu. Mambo kama hiyo yanatokea kusudi kurudishia tena mwanamke nafasi yake kwanza ya kuwa mwanamke, yule ambaye anazaa ulimwengu, yule ambaye anazaa wanaume, anazaa watu wote ulimwengu. Kama movements kama hizo zinatokea kwa sababu wanapenda mwanamke pia apewe nafasi yake. Na nawaza hizo movements zingekuwa nzuri hata kutusaidia kumheshimu Bikira Maria kama yule ambaye ni mzazi
ambaye anatumiwa kwa ajili ya kuwa mama yetu, mama wa mkombozi. Inabidi tunajua kwamba mama anacheza kazi, ako na kazi nyingi katika maisha ya wanadamu. Sijui society ambayo itakuwa bila mama itakuwa society ya namna gani. Mama ni yule ambaye anapatia watoto education ya kwanza. Mama ni yule ambaye anashughulikia watoto wake, ni yule ambaye anajua mtoto yake ana shida kama ya njaa ama ana shida ya ugonjwa na mambo kadhalika. Na tukiweza kuenda kwa side ya education, mama ni yule ambaye anaweza kumfundisha mtoto hata kutaja jina la baba. So mama si mtu wa kupeleka huko na huko. Siku moja nilikuwa nikidiscuss na mtu mmoja hivi, na alikuwa anasema, "Hey, unaona hao wa Katoliki? Sasa wao, hey, wanatia mkazo kwa Maria. Hey, ole wao wote wanaosema Maria ni mkingi wa dhambi asili. Ole wao wote wanaosema Maria aliipanda mbinguni. Hiyo mambo wanaosema juu ya Maria ni mambo ya uongo." Nikamwambia tu nikasema, "Hata kama haumpendi Maria, mama wa mkombozi wako, mheshimu kama wanawake wengine. At least muone kama mama yako, muone kama dada yako, muone kama dada ya ndugu yako, muone hata kama wanawake wengine tu, ukiwezana na hiyo inatosha. Kwa sababu mimi siwezi kufurahi sasa kama wewe unaanza kuongea maneno mabovu kuhusu mzazi wangu. Sijui je Yesu anajikuta aje wakati unaanza kuongea mambo kama hayo." Hii kikipindi chetu kitaweza kutusaidia pia kuangalia namna gani mwanamke anaweza kuletewa nafasi yake katika maisha ya watu. Nimeweza kusema hapa kwamba kipindi hiki tutaweza kutafakari vizuri kuhusu mafundisho kuhusu mama Bikira Maria, na kwanza tutaweza kureflect ama kuwaza kuhusu dogma, na hizo dogma ni nne. Ya kwanza ni dogma ya Immaculate Conception. Hiyo tutapima kuangalia namna gani Maria anaweza kuitwa yule ambaye anakingiwa dhambi ya asili. Namna gani Maria ni mtu ambaye ako na consecration ama ako consecrated ama amejitolea kwa Mungu, yule ambaye ameandaliwa na Mungu kabla ya kuundwa tumboni mwa mama yake. Tunajua kwamba neno la Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe, kama vile tunavyosoma katika Mwanzo sura yake ya tunasema katika Yohane sura yake ya kwanza, "Mwanzoni neno alikuwa na Mungu, neno alikuwa Mungu. Huyo neno alitoa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Maria. Huyo neno ni Mungu yeye mwenyewe. Huyo neno ni Kristo, neno la Mungu mzima. Na huyo amewekwa akae katika tumbo la mama yake, ndiye Bikira Maria, ili aweze kutuletea ile anayoweza kutuletea, kwa sababu ameshota kwa Maria kitu kile ambacho hakukuwa nacho tangu mwanzo, ni kusema ubinadamu wetu, bila kuacha kile ambacho alikuwa nacho tangu mwanzo, ni kusema umungu wake." Na ndio tunasema katika creed ama katika wimbo wa imani tunasema yeye ni Mungu kutoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli. Lakini wakati alikubali kuja hapa duniani, amepata mwili kwa tendo la Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria. Na sasa tutaonesha kwamba Mungu hawezi kupita mahali pachafu, Mungu anapita mahali pema. Ndio maana tunajua kwamba hata kabla kupokea Ukaristia inabidi kwanza ujiulize, enda kitubio, uandae roho yako iwe inaweza kumpokea Kristo aweze kukaa mahali pazuri. Na sasa kwa sababu Kristo hawezi kukaa mahali pabaya, ilibidi aandae kile chumba ambacho ataweza kutumia kwa ajili ya kuweza kuja na kupata mwili wetu wa kibinadamu. Na hiyo tunaonesha, inaweza kutuonesha kwamba Mungu anaweza kumuandaa Bikira Maria tangu mwanzo. Hata tukienda kuangalia vile Mungu alisema na mwanamke wakati wa dhambi ya kwanza, Mwanzo sura yake ya tatu, alisema kizazi cha mwanamke kitaponda nyoka, kitaponda kichwa cha nyoka.
Na sasa unaona hapa inaotonesha kwamba pia maisha ya wale ambao wako consecrated kwa Mungu, wale ambao wanajitolea sana kwa Mungu, ni kusema hao mabikira, my brothers, na wengine wote ambao wanataka kufuata njia ya Mungu, wanaweza kuona katika mfano huu wa Bikira Maria, yule ambaye pia anafundisha watu kumfuata Mungu. Watu wanashindwa kusadiki kwamba Maria anamkingiwa dhambi ya asili, kwa sababu sasa maisha yao imeegemea sana zina. Wanaona kwamba hakuna mwanadamu anaweza kuishi bila kuingia katika mambo hayo. Lakini tutaweza kuonesha katika hii dogma kwamba ni cha muhimu, ama it is possible, ama inawezekana watu wanaingia katika maisha ya kujitolea kwa Mungu. Na Mungu anatuandaa hata kabla tujazaliwa, anatuandaa ili tuweze kujitolea kwake. Tutaweza kupata muda wa kutafakari kuhusu dogma ya assumption, ama Maria anatwaliwa mbinguni. Kanisa imesema kwamba Maria alitwaliwa mbinguni mwili na roho. Siku hizi watu wako na maisha ya kujiegemea, interest, wanajiwekelea ni wao wakue, wengine wasikue. Hayo maisha haiwezi kukusaidia kuinua wengine. Kusema assumption ni kusema Maria aliinuliwa ama alitwaliwa mbinguni. Wale ambao wanaweza kuangalia artist wakiweza kufanya picha za Maria akipanda mbinguni, Maria hawezi kujipeleka peke yake mbinguni. Maria anapalizwa mbinguni. Na kama Maria anapalizwa mbinguni, huo ni mfano bora kwetu sisi kuangalia namna gani tunapaliza wengine. Huwezi kujipaliza wewe mwanadamu, unapalizwa. Kupalizwa ni alama ya unyenyekevu. Hiyo inaonyesha kwamba Bikira Maria ni mnyenyekevu sana, kwa sababu anatonesha hiyo njia ya unyenyekevu kusudi aweze kupalizwa sababu ya huo unyenyekevu. Lakini imagine kuna watu wengi ambao anaweza kupata njia ya kupaliza mwenzake, lakini hawezi. Kwa nini? Kwa sababu ni mwenye kiburi. Dhambi ya kwanza ulimwenguni ni kiburi. Kiburi ndiyo dhambi ambayo ilifukuza shetani mbinguni. Wale wanaosema kizungu wanasema orgueil, na wale wakusema kizungu cha mashariki wanasema pride. Hiyo pride ndiyo ilifukuza shetani mbinguni, kwa sababu shetani alitafuta kuwa kama Mungu. Na sasa mbinguni kukawa sauti kasema, ni nani aliye kama Mungu? Na ndiyo maana ya jina la Mikael. Mikaeli ni kusema, Mika ni kusema aliye kama, na Eli inatoka katika Elohim, ni kusema aliye kama Mungu. Na yule ambaye aliye kama Mungu, Mikaeli, alifukuza shetani. Na wakati shetani alifika hapa duniani, akaenda kumuona Eva katika shamba la Edeni. Na mnajua alimwambia nini? Alisema Eva, Mungu aliwadanganya. Alisema mkikula hiyo tunda mtakuwa kama yeye. Na hicho kiburi kikaingia kwa Eva. Hiyo pride, orgueil, ikaingia katika roho ya Eva. Kasema, ni kusema nikikula tunda hii sihitaji tena Mungu, naweza kufanya kila kitu nataka. Na ikikuwa hivyo, Eva aliingia katika hiyo dhambi, na kisha ingia katika hiyo dhambi na akapoteza neema ya Mungu. Ndiyo maana katika hiyo elevation, katika hiyo kupaliza, kupaliza inaondoa kiburi kwetu. Na kiburi kikiondolewa kwako ukiwa mnyenyekevu, unaweza kupaliza wengine. Unaweza kuwapeleka mahali wanaweza kufika. Lakini kabla tuweze kusema mambo kama hayo, tutakuwa tumewaambia katika maandiko matakatifu hayo maneno yanatoka wapi, kanisa ilifunza hayo maneno kuanzia wapi, na leo nini tunaweza kusadiki katika maneno haya. Pia katika hiyo hiyo tunaweza kupata mambo kama ile tunayosema katika tendo la tano la matendo ya utukufu, Maria ni malkia wa mbingu. Namna gani tunaweza kumuita Maria malkia na Yesu Kristo tunamuita mfalme? Na tunajua Yesu Kristo ni mwana wa Bikira Maria. Hapo kuna kuwa vizuri ama kuna kuwa vibaya. Tutawaeleza kwa nini Maria anaitwa malkia na kwa nini Yesu anaitwa mfalme. Kuna pia dogma ingine ambayo inaelezwa katika kanisa Katoliki, ile pia tutaweza kudevelop, tutaweza kuongea
sana sana ni dogma ya Maria ambayo ni bikira siku zote. Maria ni bikira siku zote. Hiyo pia ni shida kusadiki, kwa sababu namna gani mtu ambaye amezaa unaweza endelea kumuita bikira? Kwa nini? Si amezaa. Kwani mwanamke akizaa anaendelea kuitwa bikira? Tutawaelezea kama ni kwa nini. Tutaweza kujibu kwa maswali mengi mengi kuhusu ndugu za Yesu. Wanasema Yesu alikuwa na ndugu zake, hata na majina yanajuliwa: Yakobo, Yose, Yuda na Simoni. Tukiwapata katika injili kama injili ya Marko sura yake ya 6 mstari wa 3, tunapata hayo majina ya hao ndugu za Yesu. Sasa tutaweza kuambia namna gani kanisa ambayo ilipatia ulimwengu Biblia na ndiyo iliandika kwamba Yesu ako na ndugu zake, kwa nini hiyo kanisa inaweza kusema Maria hakuzaa watoto wengine? Kwani hao watoto walitoka wapi? Na tutaweza kuwaelezea namna gani kanisa iliweza kuandika inasema Maria hakuzaa, lakini nimesema hapa kuna ndugu za Yesu, kanisa ambayo ilipea ulimwenguni Biblia. Tutawaambia kama kwa nini imeandika hivyo. Kwa nini kanisa inaendelea kusema Maria ni bikira? Ina maana gani? Tutaendelea kuelezea namna gani Mungu wakati alidecide, wakati aliamua kuja hapa ulimwenguni ili aweze kujifanya mwanadamu, alikuwa na project. Ni kusema kuna mambo mbili ambayo hayaambatani lakini inatembea pamoja katika hii mystery ama mister ya Maria ambaye ni bikira siku zote. Na mambo haya ni gani? Umilele, na tunaweza kusema eternite eta, umilele na wakati zinashirikiana na zinakuwa pamoja. Ni fumbo ngumu lakini inaweza kueleweka, na nitawaelezea namna gani. Umilele, Mungu anakuwa milele kila siku, lakini anakubali kuingia katika nyakati. Na hiyo ndio inaitwa incarnation ama umwilisho. Umwilisho. Yesu Kristu wakati alikuja kwa tumbo ya mama Bikira Maria hakupoteza umungu wake. Lakini alichukua ubinadamu wetu. Ubinadamu unaenda katika wakati, nyakati, lakini umungu ni umilele. Na tutaweza kueleza hayo yote, tunaeleza kama vile namna gani inashikika kwa Kristu ambaye anakubali kuwa anakuwa Mungu mtu, na pia ile inaweza kuambatana na ile tunaweza kusema kwa Bikira Maria ambaye atakuwa mama akiendelea kuwa bikira. Na hata hiyo inaweza kueleweka pia kwa Yosefu ambaye atakuwa baba akiendelea kuwa mtawa. Dogma pia nyingine zile za kusema mfano Maria ni mama wa Mungu. Ukiangalia vile Elizabeti wakati alimkaribisha Bikira Maria kwake, wakati Maria alienda kumuona dada yake Elizabeti, Elizabeti alisema, nimejaliwa aje hivi ili mama wa Bwana wangu aje kwangu. Kusema Bwana katika lugha ya Waebrania, Bwana wanasema Adonai. Adonai walikuwa wanasema wakati hawawezi kupronounce ama kusema jina la Mungu, kwa sababu jina la Mungu huwezi kulisema kila mahali. Hata kuna amri inasema usitaje bure jina la Mungu. Elizabeth alijua kwamba Maria ni mama wa Bwana wake, ama Maria ni mama wa Mungu wake. Hiyo ndiyo mwanzo ama introduction ya mafundisho ambayo tutapata labda muda wa wiki kama 3 ama 4, kila siku tukiweza kutafakari dogma na tukiweza kutafakari kibiblia. Tutafanya yetu yote, tusiende mbali na maandiko matakatifu, ili tuweze kuleta majibu kwa wale ambao wako na mashaka, majibu ambao yako basics, hiyo majibu ya chini kabisa. Wale ambao wako na shaka waweze kupata majibu, na wale ambao wamekwisha kusadiki vizuri waimarike katika imani yao. Ndugu wasikilizaji wa Moto TV na watazamaji wa Moto TV, tunawashukuru kuwa pamoja nasi kwa kipindi hiki. Na wale ambao watakuwa na maswali, tunawaambia mtaweza kutuandikia maswali yenu mkiweza kuandika kwa mitandao ya Moto TV.
tutaweza kuweka namba yetu kwa screen ili muweze kuona namba hiyo, na ukiwa na swali linakusumbua kuhusu mafundisho ya Kanisa Katoliki unaliandika hapo, na tukianza kipindi tutakuwa tunajibu kwa maswali, na tukimaliza kujibu kwa maswali tutoe fundisho lile ambalo tumeandaa. Tunaendelea kuwashukuru sana na kuwatakia mchana mwema na siku njema, na mimi ambaye niko hapa kwa kuwapitishia kipindi hiki ninasema asanti sana, ni Padre Jean-Paul Kamili ambaye ni padre wa shirika la Augustino of the Assumption, Augustin de l'Assomption ama Augustino wa Assumption. Tunashukuru pia wale ambao wako nyuma ya kamera wakiweza kuchukua picha hizi, ili pia nao Mungu aweze kuwaandalia mema. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombe sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Na nyote mnaosikiliza kipindi hiki, Mungu awabariki, aliye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Muwe na siku njema.